Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Mapishi yetu leo ni ya fried chicken ama kuku wa kukaanga. Kama mnavyoona, huyu ni kuku mmoja mwenye nimemkata mitai, nimemosha vizuri na kumtoa ngozi yake ya nje. So kuku wetu yupo tayari kuungwa. Kwa hivyo tutaanza na kutia dawa ya mchuzi kijiko kimoja cha mezani. Tutatia pilipili manga kijiko kimoja cha mezani. Na vile vile tutatia pilau masala kijiko kimoja cha mezani. Baada ya hapo tutaongezea vinegar ama limau vijiko vitatu vya mezani. Tuongezee chumvi, hii ni ya kutia ladha zaidi, na vile vile tia mayai mawili ndani ya kuku huyo. Baada ya hapo tia ginger na garlic. Baada ya hapo utachanganya kila kitu vizuri. Nikimaanisha kila kitu vizuri, hakikisha kila pahali pamepata mchanganyiko huu. Na uache kuku wako amarinate kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 rudi tena, changanya kila kitu vizuri. Hakikisha viungo vinaingia hadi ndani ya kuku wako. Marinate kwa dakika 30, na baada ya hapo utatoa kuku vipande kadhaa, either kipande kimoja ama viwili, ina depend. Baada ya hapo utachukua unga wako wa ngano, utamwagilia kuku huyu. Hii tunasema tunatengeneza coat ya juu, tunataka kuku huyu awe crunchy na kuzidi kwa mtamu. Unaweza kuchukua unga huu pia ukautia viungo, ama vile vile unaweza fanya direct kama nilivyofanya mimi, vyote ni sawa. Utapaka unga kwenye kuku wako, na hakikisha usipitilize unga, usiwe unga mwingi hadi kuku anaonja tu unga wa ngano. Baada ya hapo utakukuta kuku wako utoke unga excess, unga ulozidi umwagike, ubaki na unga kidogo. Tia ndani ya mafuta yaliyopata moto. Mafuta yangu yako moto na mnaona, fry kuku wako. Baada ya hapo kuku wako atakuwa crunchy na atakuwa ameiva vizuri. Atakuwa na rangi nzuri kama hii, rangi ya kuvutia, na kuku huyu ni mtamu ajabu. Usikose kusubscribe, kushare na kulike video hii. Karibuni sana.